lakini kitu ambacho ningependa kukusii, usikate tamaa katika biashara ambayo unaifanya. Kila kitu katika dunia hii kinawezekana. Cha msingi ni focus katika biashara yako, ipambanie biashara yako, pambania kupata maarifa. Utaweza tu kufanikiwa, ipo siku, ila usiache kufanya hiyo biashara. Kama unaamini kusema hiyo biashara inaweza kupata mafanikio, hakikisha kwamba hauachi kuifanya hiyo biashara. Kwa maana katika dunia hii hakuna kitu ambacho kinashindikana. Ila ukiona hicho kitu kilabda kinashindikana, unaona hicho kitu unashindwa kukifanya, jua kwamba huenda kama umepungukiwa maarifa fulani kuhusiana na